Filamu hii inaitwa The Invitation. Ni moja kati ya filamu yenye hadithi ya kusisimua sana. Kuna ubunifu wa ziada ndani ya filamu hii na waigizaji wote wamekaa vizuri kwenye nafasi zao. Filamu hii iliachiwa rasmi mwezi wa 8 mwaka huu tarehe 26. Imeongozwa na Jessica Thompson. Filamu ambayo director anakaa mwanamke huwa inakuwa ni kali sana. Obvious hicho ni kitu ambacho kiko common kabisa. Ukihitaji hii filamu by the way, jiunge kwenye application yangu ya movie, utaipata original pamoja na ile ambayo imetafsiriwa. Sasa story yake iko hivi. Katika jiji la New York, nchini Marekani, msanii Avlin Jackson, aka Evie, anajitafutia riziki kwa biashara ya upishi yeye na rafiki yake mkubwa ambaye anaitwa Grace. Sasa kwa pendekezo au ushauri wa Grace, anamwambia Evie akapime DNA. Na hapo ndipo anapogundua ana binamu wa mbali nchini Uingereza ambaye anaitwa Oliver Alexander. Evie bila kupenda anakubali sasa kukutana na binamu yake siku inayofuata, ambapo anamuelezea skendo ya mama yake mkubwa ambaye anaitwa Amelin. Huyu mama alizaa mtoto wa siri na mjakazi wa ndani. Kisha akaalikwa na binamu yake kwenye harusi ya familia huko Uingereza. Evie anawasili White B. Carfax, anakutana na mkuu wa boma Walter Deville pamoja na B. Swift, mjakazi wa muda mrefu kwenye ile boma. Baadaye anakutana na wanafamilia wengine waliobaki wa Alexander na vile vile pia wajakazi wa heshima ndani ya ile boma, Lucy pamoja na Victoria. Hatua kwa hatua sasa, huyu bibie anaanza kuona matukio ya kutatanisha wakati wa kukaa kwake pale kama mgeni ndani ya ile boma. Kwanza anaanza kuona mzuka wa Amelin ambaye alijinyonga kwenye ngazi. Kumbuka huyu Amelin ndiye mama yake mkubwa kwa mujibu wa story aliyopewa na Oliver ambaye ni binamu yake. Wafanyakazi wanatoweka katika mazingara ya ajabu sana. Evie sasa anajikuta akianza kuwa mdadisi sana. Baadaye Evie anajikuta anachumbiwa na Walter. Kwa vile Lucy pamoja na Evie wana urafiki, Victoria anamkasirisha Evie kwa kutia shaka akilini mwake kuhusiana na Walter. Usisahau Lucy na Victoria nilikuambia ni wajakazi wa heshima wa kitambo kwenye ile boma. Sasa kumbuka Oliver ambaye ni binamu yake alimualika kwenye harusi ndio chanzo cha yeye kuja kote huku. Familia inaandaa chakula cha jioni ambapo Evie sasa anataraji kuona huyo bibi na bwana harusi. Anashangaa Walter anasimama. Anatangaza kwa kila mtu kwamba yeye na Evie watafunga ndoa, yani kumbe mlengwa ni yeye. Cha kushtua sana, anashuhudia pale pale mezani kwenye lile kasiri, the butler Mr. Field anamchinja mjakazi kwa kumwaga damu yake kwenye bakuli, lakini anashangaa kuona Victoria yeye anafurahi. Walter, Lucy na Victoria wote kumbe bwana ni vampire. Utaona sasa wanakunywa damu ya binadamu. Anakuja kugundua kwamba ukoo wake, yani kina Alexander, vizazi vyote karne nyingi sana, kila mmoja ametoa mmoja wa binti wao kuwa mke wa Walter ili kupewa ulinzi na mali. Awali Amelin ambaye ni mama yake mkubwa alikusudiwa kuwa mke wa tatu wa Walter, lakini alijua baada ya kuwa vampire kutokana na hatia yake ya kuua binadamu. Kwa hivyo ndio maana Walter anapanga kumwoa Evie badala yake. Story flani vikali sana, utazani ameandika labda pengine mtu kutoka Afrika hivi. Inaitwa Invitation, mwaliko. Saa zingine kama ujui ndugu zako, afadhali ukaushe. Unaweza kutafuta ndugu zako ukaishiria kufedheheka. Bibie anakutana na visanga tu baada ya kuwasaka ndugu zake. Mimi bwana naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Subscribe tafadhali, share mahali. Filamu hii ipo kwenye application yetu ya movie. Unaweza kuipata original pamoja na ile ambayo imetafsiriwa. Kwa maelezo zaidi jiunge kwenye group la WhatsApp. Link iko pia chini ya video hii.